chukua nafasi ya kumshukuru Mungu. Just as we lift our hands before the Lord. Just go before the Lord and say, thank you, Jesus, for saving my soul. Thank you, Jesus, for living that way. Thank you, Jesus, for healing me. The boss, I'm not shetani, and I'm weak and I'm chronic diseases. Hata manahitani mawakoweza kukuokoa wewe na kukuponyesha. Lakini kwa sababu ya mkono wa Mungu wamekuponyesha. Wengine hata kusina ufahamu wako. God delivered you from your
I'm
So hold your steering at this.